Kila kuchao jogoo linapowika, wengi hudamkia shughuli zao za kazi, wengine mazoezi na hata wengine kusoma. Lakini hawa huamka na purukushani za vibuyu kuelekea katika vituo vya kuchota maji. Na wazungumzia wenyeji wa mtaa wa Kibra, hususan na kina dada ambao angalabu huwa na jukumu la kutafuta maji pale nyumbani. Kutokana na uhaba wa maji, wao hulazimika kuamka hata saa 10 asubuhi kupiga foleni ya kuchota maji. Mimi naitwa Severina Karui, mimi ni mama mboga Karanja, na Karanja tuko na shida ya maji sana. Maji sasa tunauzwa mtungi moja 25, wanaenda mapema kupanga mtu upangeleni kwa maji kuanzia saa 12, maji utapata saa 5. Kwa hivyo ikimaanisha ukienda kwenye line saa 5 utapata upati maji kwanza utapata yameisha. Hata leo nashangaa sijapata watu kwenye foleni. Ile inakoga kwa saa 10 usiku ndio upate kuwa ukua kwanza hapa. Saa 10 asubuhi. Asubuhi ndio unakuwa mtu wa kwanza hapa ama mtu wa pili. Ukifika saa 4 unasahau unapata hiyo maji. Wanasema wakati mwingine maji hukosekana hata kwenye vituo vya kuchota maji. Hivyo basi kuwalazimu kununua kutoka kwa wazegazega, yani wauza maji wa mkokoteni, wanawauzia bei ghali mno. Ila yanapopatikana machache kwenye vituo hivyo, wanauziwa shilingi 10 kwa kila mtungi mmoja badala ya shilingi 5. Jina langu ni Tabufaina. Ami kwanza ishu ya maji ilikuwa kuboni. Mtoto inaniuma sasa nalipa maji shilingi 10. Like ambila wazi kwa sababu najiuliza hii shida ilikuwa wapi. Kitambo hata ikuwa hivi. Sasa maji tumepandishwa mpaka imefika shilingi 10. Bila tunaelekea hata sijui. Kama sasa ile sina dosi hizi chota maji. Sasa hata hizi lazima nikopesha. Kama mbeleni ilikuwa ni shilingi 5. Sasa hii shilingi 10. Mtungi 10 ni 100. Naitwa Maureen Kalea. Mimi ni mkaji wa Karanja na tuna shida ya maji. Maji kunafata, kuna shida, hata bowls zimejaribu kuchimbwa hapa lakini utaratibu hakuna. Watu wa mkokoteni tunaletewa maji lakini wanatuuzia 25 kwa mtungi moja, na kama watu wengine tunaishi kwa gorofa watakupandishia na 40 bob. Sasa tunaona hiyo bado shida tuko nayo kabisa. Pande la maji inafaa serikali inatujali kabisa. Serikali saidia. Katika mtaa wa Makina, kituo kimoja cha kuuza maji, tangi nyeusi lenye lita 5000 kandoni mwa barabara limebandikwa kijikaratasi kisemacho, nikinukuu, maji ni 10 kuanzia Friday. Ikiwa na maana wenyeji hao sasa watauziwa maji shilingi 10 kwa kila mtungi badala ya shilingi 5. Nasur Ismail ndiye mhudumu wa kituo hicho. Sababu gani zimechangia sasa naona kuanzia pale Friday itakuwa shilingi 10? Kwa nini mamua? Kwa maana maji yenyewe haipatikani. Ni chache sana. Jua kiangazi, maji patikana yenyewe ni shida. Kwa hivyo nafanya biashara maji kwa mgumu. Hapo nyuma kwa siku kwa chochote karibu watu kama 200, lakini kwa sasa nashinda chini hata kwa 100 hizi fika. Maana maisha biashara ni ngumu. Kwa awali kwa siku niweza toka labda takriban shilingi 5000 biashara ikiwa mzuri, lakini kwa sasa nashinda shilingi 1500 ama. Juma Omar ni mzegazega wa eneo hilo. Kituo cha maji inategemea pia, sababu kipindi kingine kama wakati sasa hivi tunachota na shilingi 7. Kama maji vua imenyesha mingi ndio unaweza pata maji na shilingi 4. Sasa hivi inaongezeka. Ukikuja huko nje unauzia mwananchi na pesa ngapi? Inategemea kwa sababu wauzaji ni wingi, na sasa huwezi kubadilisha bei. Kwenye mmoja anauza shilingi 10, kwenye anauza 15, kwenye wenye wanauza 20. Mfano, wenye wanauza 10, 15 ni watu wa tuktuk. Sababu unajua watumii kifua, lakini sasa mimi natumia kifua na ngufu. Inabidi niuze 20, mmoja atachukua, chukua mmoja anaona ngumu. Lakini sasa inabidi, umeelewa? No, lakini sana sana ile pesa unaweza kushika kwa wingi sana kwa siku, wakati kazi nzuri kama siku ya Jumapili ni shilingi 1000. 1000, 1200, 1100. Mwanaharakati wa haki za kibinadamu sehemu hiyo anakashifu vikali viongozi waliochaguliwa na kuwataja kuwa watepetevu wanaochangia hali hiyo. Kwa majina naitwa Henry Agusioma. Swala la maji hapa Makina Ward imekuwa ni kero sana. Na cha kushangaza maji inapita hapa inaenda barracks. Maji kwa hapa kwa Moi 24/7. So tunashindwa nini nafanyika? Kuconnect tu maji kutoka kwa hiyo pipe kuletea watu wa Kibera Ward maji imekuwa ngumu. Na hii ni utepetevu wa viongozi wale wamechaguliwa. Tuliwachagua watengeneze maisha yetu iwe mzuri. Tunakosa maji, watu wanahangaika, wamama wako na watoto, wamezaa kufuata nguo ni ngumu, kufanya kazi ni ngumu, mtu anaenda kupangia maji usiku ndio apate maji. Anaweza panga hata maji saa 5 akuja kuchota maji saa 12. Saa 12 hiyo inatakana aende kazi, aende kuuza mboga.
Miongoni mwa ajenda kuu nne za serikali ya Rais Uhuru Kenyatta ni ile ya ujenzi wa nyumba nafuu kwa Wakenya inayowahakikishia kuwepo kwa maji safi sawia na malengo ya maendeleo duniani maarufu SDGs ya kuhakikisha upatikanaji wa maji safi na mazingira bora kwa jamii kupitia lengo la sita la maendeleo hayo. Je, maono hayo yatawahi timia? Katika sehemu ya pili ya makala haya, tutaangazia wenyeji wanaotumia maji chafu kutoka mtaroni mwa maji taka katika eneo hilo la Kibra, hali inayosemekana kutokana na uhaba wa maji.